Mpendwa wa msikilizaji na mtazamaji wa vipindi vyetu, karibu katika masomo ya kesha la asubuhi lenye kichwa Mwinue Yesu juu. Hivyo hapo ulipo, kaa usibanduke, ni kusihi tu makinika nasi hadi tamati. Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana. Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja. Yesu yuaja tena. Nam, ikiwa ni Aprili 22, mkate wa uzima kwa wenye njaa. Aulai mwili wangu na kuinywa damu yangu hukaa ndani yangu, nami ndani yake. Yohana 6 mstari wa 56. Bwana amefanya kila uwezekano ili kwamba Mwokozi aliyeinuliwa aweze kufunuliwa kwa wenye dhambi. Ijapokuwa ni wafu kwa sababu ya makosa na dhambi, sharti usikivu wao uamshwe kwa kuhubiriwa kwa Yesu yule aliyesulubiwa. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa somo hili zuri. Asante kwa asubuhi hii njema. Tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tufundishe Baba. Tupate Roho yako Mtakatifu akazidi kutukumbusha na kuyaishi yote sawa sawa na mapenzi yako, kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Thamani ya kafara ya milele iliyohitajiwa kwa ajili ya ukombozi wetu inafunua ukweli kwamba dhambi ni uovu mkubwa mno. Mungu angeweza kufutilia mbali doa hili baya sana lililotokea kwenye uumbaji wake kwa kumfagilia mbali mwovu kutoka katika uso wa dunia. Lakini yeye aliupenda sana ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3 mstari wa 16. Kwa nini wale wote wanaokiri kumpenda Mungu wasitafute kuwaelimisha jirani zao na washirika wao ili wasije wakaendelea kupuuza wokovu huu mkuu? Yesu yu aweza, yu hiari na anatamani kuwaokoa wote wamjiao yeye. Zungumza na watu walio shakani na wasaidie kumtazama Yesu juu msalabani, akifa ili kufanya iwezekane kwake kumsamehe. Zungumza na wenye dhambi moyo wako mwenyewe unapokuwa umejawa na upendo, tulivu na huruma ya Yesu. Hebu kuwe na bidii ya kina, lakini sio sauti kali na ya juu itakayosikiwa kutoka kwake, ambaye anajaribu kuongoa roho ili itazame na kuishi. Kwanza, iweke nafsi yako wakfu kwa Mungu. Unapomtazama mtetezi wetu mbinguni, hebu moyo wako na upondwe, kisha ulainishwe na kutiishwa. Ndipo utakapoweza kumwendea mwenye dhambi atubuye kama mmoja ambaye anatambua nguvu ya upendo uokoao. Omba na watu hawa kwa imani, ukiwaleta chini ya msalaba. Beba fikra zao juu pamoja na zako, na ukaze jicho la imani pale unapomtazama Yesu mbeba dhambi. Wasaidie kuangalia mbali na nafsi zao zenye unyonge na dhambi na kumwona Mwokozi. Kisha ushindi utakuwa umepatikana. Wanamwona wao wenyewe mwana-kondoo wa Mungu aichukua dhambi ya ulimwengu. Wanamwona aliye njia, kweli na uzima. Jua la haki lilitoa miale yake angavu hata moyoni. Wimbi imara la upendo uokoao huimwagia nafsi iliyokaukiwa na yenye kiu, na kisha mwenye dhambi anaokolewa na Yesu Kristo. Yesu aliyesulubiwa. Zungumza juu yake, mwombe yeye, imba habari zake, kisha ataivunja na kuiokoa mioyo. Hii ni nguvu ya hekima ya Mungu ili kukusanya roho kwa ajili ya Yesu.
Upendo wa Mungu wenye huruma ndani ya mioyo ya watendakazi wake utatambuliwa na wale ambao wanawafanyia kazi. Roho zina kiu ya maji ya uzima. Hebu na msiwe vyombo vitupu ikiwa utaonesha upendo wa Yesu kwao. Unaweza ukawaongoza wenye njaa na wenye kiu kwa Yesu, na kisha atawapatia mkate wa uzima na maji ya wokovu. Utasoma Testimonies for the Church, gombo la 6, ukurasa wa 66 na 67. Huu ni mwisho wa somo letu la Aprili 22, mkate wa uzima kwa wenye njaa. Tufumbe macho tupate kuomba. Asante Baba kwa somo hili zuri. Baba, tunakuhitaji sana katika maisha yetu. Tunahitaji utakaso kutoka kwako kwa damu iliyomwagika pale msalabani. Tunajikabidhi kwako Baba, tembea pamoja nasi kupitia jina lako Yesu Kristo. Amen. Barikiwa nami mwaka 2025 katika masomo haya. Anakuja.